Asalamu alaykum. Naenda moja kwa moja kuna swala la kurambaza. Alikuwa anatatizika ni kurambaza Google ama ni Google kurambaza. Nafikiri hilo ni kama kusema usirudie tena, ni kujiregelea. Huko ku Google ndio kurambaza. Nafikiri ushanielewa. Kwa sababu kusema usirudie tena, umesoma maneno mawili kwa pamoja. Alafu jambo ambalo nilikuwa nataka kuzungumzia kuhusu lafdhi, dada amesema tuondoe lafdhi. Unajua Kiswahili kina adabu yake. Kwa mfano, anakujua. Ukijeneza tu iko anakojoa, imekuwa mambo mengine. Sasa ukisema tuondoe lafdhi tu hapa kwamba tuheshimu mtu atakavyozungumza, watu watatukanana. Hapa patatukanana hapa. Kwa hivyo lazima tuzingatie lafdhi, muhimu sana. Halafu jambo ambalo nataka kumalizia kuhusu wanahabari ni utafiti. Hatusomi, lakini nimekuja gundua kitu kimoja. Vipindi ambavyo vinafanya na mashirika ya kuzungumza, ama kwa Hassan Manalia na kipindi chake cha Nuru ya Lugha kuanzia asubuhi na wala binwana mpaka saa 5, unakuta wana makini sana. Lakini kukija kipindi ambacho utakuwa na mziki utafuatilia, basi hapo pana matatizo. Yule mwanahabari ana haraka, maana hana hoja za haja. Yaani anarudi mziki tayari. Lakini unapopata kama unaposikiliza BBC, kwa sababu wao wana muda wa kuzungumza, wako na makini, wanafanya utafiti. Kwa hivyo naona tutafautishe baina ya vipindi vya kuzungumza na vipindi vya muziki, tusiudhiane. Na kuondoka, kabla hajaondoka, kuna bwana mmoja anasema alitoka, ni Franco Teno, anasema alipoenda Tanzania alikanganywa na lugha. Mimi wanafanya kibarua kule Tanzania. Basi kwa kukumalizia tu, kuna bwana mmoja alitoka Kenya. Unajua tabia za Mkenya na Mtanzania zina tofauti kubwa sana. Akaenda katika hoteli mkahawa, akaagiza chakula. Lakini yule mhudumu asikii bwana. Mara akaleta Kenya wake. Wewe bwana anakuambia lete chakula bwana, mimi nasikia ubao. Basi mhudumu akaja pole mpaka pale karibu na yule Mkenya. Akaka, naomba samahani. Naomba nisikuhudumie, umekosa nidhamu.